Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa mitandao, I hope kushare leo kuna kitu gani kinachoendelea kwa sasa hivi. Ni juu ya mtandao wa Elon Musk, mtandao wa Twitter na mtandao wa Mark Zuckerberg wa Thread, ambako yeye Mark Zuckerberg anamiliki mitandao mitatu ambako ni Instagram, WhatsApp pamoja na Thread. Ambako Thread imeletwa kwa lengo la kufanya model ya Twitter. So kwa siku ya leo tunaenda kujadili mambo kadhaa kuhusu Twitter pamoja na Thread. So cha kwanza tunaenda kuangalia tofauti kuu zake ni zipi na kwa nini zimeletwa kufanana. So hivi vitu vichache tutakapoweza kuviangalia na namna gani mitandao hii itaweza kukunufaisha. So kwa wiki ya kwanza mtandao wa Thread ulipotoka kidogo bongo kidogo pale kwa hapajakaa fresh, but kwa sasa hivi mtandao ni kama vile umelose. Yani ulikuwa umekuja kwa kiki fulani hivi, maana wasanii wakubwa tayari walikuwa wameshaingia huko, but kwa sasa hivi mambo yamekuwa difa. So cha kwanza ninachokiona, Thread wameleta mtandao wao ambao unafanana kwa asilimia kubwa na mtandao wa Twitter. Ukiangalia hapa juu notification, kama kuna vitu vipya vinakuwa vinaletwa, kuna notification hapo juu zinakuwa zinatokea. So hata kwa mtandao wa Twitter hiyo imeingia kutoka kwenye mtandao wa Twitter, umeona. So kwa sasa hivi Elon Musk alichoamua ni kubadilisha kwanza logo yake, ambako sasa hivi tunaanza kutumia official logo ya X kama hii hapo unavyoiona. Alafu kingine kwenye mtandao wa Twitter ambacho cha kipekee, wameleta kitu kinaitwa monetization. Monetization ni kama upande wa YouTube ambako hii utakuwa unaweza kulipwa kutokana na maudhui unaokuwa unayaposti wewe. So tuangalie kitu cha mwisho kwanza kupitia Thread, alafu sasa tuingie moja kwa moja kwenye upande wa kingine cha mwisho ambacho sijakipenda kuhusu mtandao wa Thread ni kwamba unapofungua akaunti yako ya Thread, cha kwanza unatakiwa uilinki pamoja na Instagram account yako. Sasa unapozilinki pamoja hizi, ikatokea siku inahitajika wewe hapo, maybe ikatokea siku unahitajika unataka kufuta akaunti yako, hii inakuwa haiwezekani mpaka ufute ule mtandao wako mwingine wa Thread. But sasa tayari utofauti ushaanza kuonekana. So utofauti mwingine ni kwamba huku watu hawako active sana, yani active huku ni watofauti. Usishangae huku ukakuta account ya Diamond ina followers wengi, maana anaconnectiwa na followers wake kule, lakini akiposti maybe unashangaa anaweza kakata masaa 5 hamna viewers sio kutosha kama kule Instagram au kupitia Twitter. But kwa upande wa Twitter kidogo na Instagram mambo ni tofauti, ambako huko kidogo unapokuwa unaposti, yani in short mambo sio mabaya. So tuende kuangalia namna gani sasa Twitter inavyoweza kukuingizia kipato unapokuwa unajiunga kwenye monetization system. So ni kitu kirahisi kabisa. Unaingia upande wa profile picha yako. Baada ya kuingia kwenye profile picha, unaingia kwenye profession tool. Baada ya hapo unaingia monetization. Monetization kuna vitu kadhaa vya kuvifuata. Subscription. Baada ya subscription, sasa hii inafanya kazi kwa Tanzania, ni nchi moja hapo kwa bara la Afrika ambao tunaruhusiwa kuingia kwenye monetization mpaka sasa hivi. Yametangazwa mataifa kadhaa ambayo yataweza kuingia kwenye monetization. Sasa ili uweze kujiunga monetization na kuanza kuingiza kipato chako kila mwisho wa mwezi, kuna mambo kadhaa unatakiwa uweze kuzingatia. Cha kwanza uwe na miaka 18 na kuendelea. Tayari hiyo hapo ni kitu cha kwanza. Uwe active kwa siku 30, umeona, na kuendelea. Uwe na followers kuanzia 500. Kingine uwe umesubscribe on Twitter, blue verification bad. So hivyo vitu kadhaa ukiweza kuvizingatia kila mwisho wa mwezi, kutokana na posti zako unazokuwa unaposti, kutokana na engagement yako, tayari unaanza kuingiza mpunga online. So hicho ni kitu kipya. Update nyingine ni nishapata kuambia kuhusu logo mpya ya Elon Musk. So hizo ndo tofauti kubwa kati ya mtandao wa Twitter na mtandao wa Thread. But kwa sasa mtandao wa Thread ushapoa tayari. Hivyo ni vitu vichache. So next time tunaenda kujifunza tena tutorial nyingine. So kaa tayari. Tunaenda kujifunza masuala ya kutrack, kujua namna gani mtu gani anafuatilia mawasiliano yako na kwa wakati gani. Thank you.